kwa majina ni Ruth Nyanduka Arasa. Niko na miaka 33. Niko na watoto watano. Msichana mmoja na vijana wanne. Ninaishi katika kijiji cha Nyamokenye. Katika sub-location ya Kenyerere. Mkwara location. Niguja district. Wakati wa mchana ni nafanya malezi ya watoto wa preschool. Hiyo ndio kazi yangu. Na kazi ya shambani na kufuga. Enyewe kabla sijapata huu mkopo, enyewe watoto wangu wapo wanapata chakula, kwa ni shida. Na hata kwa shule karo nilikuwa ninalemewa. Juu nilikuwa tu nimekaa kama nikulima mahindi kidogo tu alafu tunakula inaisha. Lakini vile nilipewa mkopo sasa, vile nilisema, nilianza kufikiria zaidi. Nikipata maziwa saa zingine ninauza, watoto wangu wanapata hata vyakula vingine. Haya, naweza kuuza maziwa nilipe karo. Sasa na maziwa nikiuza, watoto nikikamua, sasa watoto wanafurahi, afya yao imeendelea sasa kuwa nzuri kuliko vile walikuwa zamani. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na shida ya kuuma na tumbo kama wakati sikuwa na maziwa. Sasa huo mkopo ulinisaidia, nikapata maziwa, sasa enyewe maisha ilibadilika. Ndio enyewe umebadilisha. Hata sasa nikiangalia, mimi nasema vile nilipewa mkopo saizi enyewe nilipa, hata kama interest ilikuwa huko, sasa mimi naona niko na faida juu niko na ng'ombe ile. Sasa nimetoa kwa mkopo, niko na ndama, kwa hivyo sasa niko na ng'ombe mbili, bado faida iko kwangu na mkopo bado nimesharudisha. Sasa hata watoto wangu wanafurahi wakiona ng'ombe yao, wanafurahi na maziwa, sasa tunaendelea kupata. Hivyo mimi hata za zingine napenda kuambia wamama wengine nao watiingize katika kikundi. Kwa hivyo mimi naona maisha tu inaenda vizuri kuliko hapo awali. Chuu nilikuwa nafikiria nitapataje pesa nifanyie hiki na kile. Sasa nilikuwa nasumbuka na nilikuwa nimekonda. Lakini tangu nipate mkopo, sasa stresi ikaisha. Kama sio mkopo, sikuwa nimeenda hizo watu. Chuo wenyewe nilikuwa mbali. Sasa kushukuru kwanza, unashukuru Mungu. Chuo kwanza yeye ndiye amenifungulia hizo njia, sababu ama yeye ndiye amenipa uhai kwanza. Alafu tena ninamshukuru mwekazi na wa chama cha Chitaidi, sababu yeye ndio alinielekeza. Nilikuwa tu ninaulizia ulizia, akanielekeza, akaniambia kuna grupu yenye imeanza, hebu kucha tuingie pamoja alafu tuendelee tupewe mkopo. Sasa ndio nikaanza kumfuata nyuma, na enyewe vile aliniambia tulisaidika tukapata huo mkopo wa kwanza na yule mpato wa pili. Kwa hivyo kwanza ninashukuru Mungu, ninamshukuru. Na yenyewe ninashukuru hii company, sio ni company na sasa hii group yenye inatupea mkopo. Nayo ninashukuru. Na yenyewe ninaendelea kuhimiza wamama wale bado hawajaingia kwa chama yoyote, nao waingie huko alafu wasaidike.